Nimeishi maisha ya kawaida, sijalelewa kwa familia ya kitajiri ambayo inajiweza sana, like familia tu kung'ang'ana. Na tuliweza kuzingatia mambo ya elimu sana. So katika shule ya msingi zote nilienda kwa government school. Shule ya msingi na shule ya upili wazazi wangu waling'ang'ana. Laiti serikali za majimbo ama serikali za ugatuzi zingeanzia muda ule, ingekuwa mambo ya marginalization na mambo ya umaskini ingekuwa sasa tunasoma kwa historia. Ndio. Mstahiki gavana ambaye ni gavana wa Kwale, ambao katika hii pwani nzima ndio gavana peke yake wa kike. Hata kwa historia unajua kwamba ndio wa kike peke yake gavana, na pia hata kwa Waislamu ni gavana wa kwanza Muislamu. Hiyo ni historia ameweka. Yuko na mipango kabambe ya kuwezesha huyu Mkwale na kumwinua kiuchumi. Na kama kuna circulation of money within a particular area, it means the livelihood of people will grow. And hiyo ndo idea kubwa ya kuempower watu wetu, kuwapatia zabuni na kuempower pia kiuchumi kwa kuwawezesha kupata easy loans. Jambo mtazamaji na karibu katika CTN kwenye The Power Seat. Leo tuko naye Halima Kauchi Mwatela ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na bima, na vile vile pia ni mwenyekiti kamati ya Kwale County Biashara Revolving Fund. Leo tutajadili mambo mengi sana kuhusu vijana na jinsi gani utawala wa ugatuzi utaweza kufanikisha ajenda za vijana. Je, hii serikali ya ugatuzi ilikuja kufanikisha maendeleo au kuchochea maendeleo kwa vijana, au ilikuja tu kama njia ya kupita na kupata uongozi ambao hauko sawa? Tunaangazia masala mazima ya masala haya naye Halima Mwatela katika kaunti ya Kwale, na hii ni The Power Seat. Karibu sana. Leo tunaifanya kivingine kwa sababu tumepata makao mapya kwenye Hotel Sapphire. Hapa ndio makao makuu wa kile ambacho unahitaji. Kama unataka accommodation, conference, bar and restaurant, spa, ni Hotel Sapphire. Iko kati mwa mji wa Mombasa. Kwa hivyo ukitaka kujua mengi, nafikiri nitakuwa nakuwekea masala mazuri kwenye screen yangu hapo, utakuwa unaangalia na utaweza kupendezwa na huduma za Hotel Sapphire. Aya, tunaanza tu moja kwa moja. Karibu sana Halima kwenye The Power Seat. Mara ya kwanza tunakutana, kwanza ni mara ya kwanza tunahoji mtaalamu wa fedha ambaye ni mwanamke. Karibu sana. Asante sana David. Naam. Halima Kauchi Mwatela ni nani kwanza? Asante sana kwa mwaliko huu. Kwa majina naitwa Halima Mwatela. Halima Mwatela nimezaliwa Macnon Road. Wadi ya Macnon Road ambayo iko Kwale County. Ndio. Na pia vile vile nimesomea shule ya msingi ambayo inaitwa Jafari ambayo iko Macnon Road. Ndio. Na pia shule ya upili vile vile bado iko kwa wadi ya Macnon Road. Baadaye nikaweza kuenda chuo kikuu na nikafuzu katika masuala ya fedha. Okay. Kwa miaka iliyopita nimeweza acha niseme kwa kizungu. Sawa, haina shida. Nimeweza ku-practice finance and insurance and that's my profession. Okay. Na majuzi huo ilikuwa ni Septemba mwezi wa 9 mwaka 2025. 2025. Ndio. 2025. Yeah, niliweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa Kwale County Biashara Revolving Fund. Ndio. Na kuteuliwa kule si kwa uongozi tu, lakini kama njia moja ya kuweza kuregesha shukrani, kusema giving back to the society, kuregesha mkono kwa community ambayo inakukuza. Kwa jamii wa kaunti ya Kwale. Maisha yako ilikuwa vipi ukikuwa msichana mdogo, ukikuwa katika familia, hali ilikuwa namna gani? Nimeishi maisha ya kawaida, sijalelewa kwa familia ya kitajiri ambayo inajiweza sana, like familia tu kung'ang'ana. Na tuliweza kuzingatia mambo ya elimu sana. So katika shule ya msingi zote nilienda kwa government school. Shule ya msingi na shule ya upili
wazazi wangu waling'ang'ana. Tulibambanya hapa na pale na wakaweza kunilipia school fees mpaka nikamaliza, nikafuzu kidato cha 4. Baada ya hapo nikakuwa kama mtu ambaye amejitolea, volunteer. Kuna organization kule nyumbani ambayo inasaidia watu kwa mambo ya elimu. So nikaweza kujitolea pale kwa miaka 2. Alafu nikazawadiwa sasa scholarship ya university ya miaka 4. Shirika lipi hilo ambalo lilikuwa lina kuondoa katika hali ile na hali nyingine? Shirika lenyewe linaitwa Kenya Keys ambao limekuwa kule nyumbani kwa miaka 20 na limeweza kusaidia wanafunzi zaidi ya 1000. Pia wameweza kujenga shule kama madarasa katika shule mbalimbali, computer labs, kwa sababu kila kitu sasa iko digital. So nimefanya kazi kubwa katika jamii. Na unaponiona hapo ni miongoni tunasema success stories. Yes, waliofaidika. Baada ya kumaliza kidato cha 4, sisi tukimaliza, jambo la kwanza tulikuwa tunafikiria ni tuweze kufanya computer packages ama tuende driving school, ama kama ulifuzu kuna university direct, ulikuwa unaweza rudi katika shule uliyosomea uende kufundisha kidogo ukisubiri. Baada ya kumaliza kidato cha 4 ulifanya kazi gani kando na kujitolea katika shirika la Kenya Keys? Nilipomaliza kidato cha 4 akili yangu ilikuwa inafikiria nitaweza kupata, in fact nilipomaliza kidato cha 4 nilikuwa aim kupata A minor ama A plain kila wakati. Sasa nilipokuwa sijafikisha pale nikajua huenda kukawa na ugumu kufanya ile kozi ambayo naitaka. So nikawa nalazimisha kurudi high school. Lakini nilipofika kwenda kuongea na watu wa Kenya Keys, kuna kitengo cha mentorship wakaniambia ile marks ambayo niko nayo si muhimu sana nirudi shule, we can do something about it. So si lazima eti nirudi shule nipate A ndo niweze kufanya ile kozi ambayo nataka kuifanya. Kwani ulikuwa unataka kufanya kozi gani? Huo wakati nilikuwa nikiwa high school nilikuwa na mambo tunaelewa ule, ukikumbuka ukiwa wakati uko primary na high school kila wakati vile unazidi kupanda, kwa sababu hatuna mentors, tuko na different careers. So kuna wakati unasema unataka kuwa engineer, kuna wakati mwingine unataka kuwa daktari. Nikiwa primary nilikuwa nataka kuwa mwalimu. Nilipofika form 3 hiyo engineering ikanitoka, because nilijua sasa engineer sasa really kumbe engineer ni hii. Nikasema hii sitaiweza, maana napenda mambo ya beauty, so hii sitaiweza, I need something else. Then I settled with kuwa daktari. Alafu baadaye sasa nikawa niko na options. Nasema I can be a doctor, naweza kuwa pia a nurse, ama niingie kwa mambo ya finance. Sasa wewe unajua, umenikumbusha mimi nikiwa darasa la 2 nilikuwa nataka kuwa mwanahabari. Nilipo mwanahabari mpaka nafikiri nimemaliza darasa la 8, lakini kidato cha kwanza nikataka kuwa mhandisi pia. Nikafanya physics. Kumbe akili ya kukua na akili ya kuwa ni tofauti. Sasa physics ikanilemea. Alafu nikimaliza nikatamani kuwa wakili, lakini mwishowe nikawa mwanahabari. Na hata muda mwingi nasema lao ningepata nafasi ningekuwa wakili, lakini sasa hivi tena nimebadilisha nia, nataka nikuwe mtaalamu wa masuala ambayo sitayasema. Ndio. Sasa baada ya kujiunga katika chuo kikuu, hali ilikuwaje katika ile purukushana, ile hali ya kutafuta chuo? Sasa ushafanya uamuzi nitaka kuwa mtaalamu wa masuala ya fedha, ilikuwa rahisi ama jambo lilikuwa nyepesi? Nilipokuwa na volunteer kama librarian, hapo ndo nilipokuwa sasa, na hapo ndo nilipoanza kuwa na tabia ya kupenda kusoma. So ile nikiwa pale kuongeza na mentorship na wale sponsors ambao wanakuja kutoka ng'ambo wanaongea na sisi, nikaanza kujitambua na nikajua kwamba kitu fulani ndo nakitaka katika maisha yangu. Na kabla hiyo nilikuwa nimeapply KMTC na pia nilikuwa nimeapply University of Nairobi for nursing. And then sasa after some time, after ile 1 year of volunteering, nikajua this is what I want. I realized kwamba nataka niwe mtu wa finance, na specifically I wanted to be a banker at that particular time. So nikawa tayari my mind iko set. Hii ndio kitu ambacho nataka. So nikaanza kufanya more research now on finances. And that is how I found myself in the finance industry. Did you receive any letter from the KMTC or University of Nairobi when you applied, or you never?
You never did. You know what happened after I changed my mind? Yes. Tuliandika barua kutoka ofisi yetu to cancel all the applications. Because already nilikuwa nisha set up my mind. Na nilikuwa nishaongea na my sponsor ambao nilikuwa nishapewa kwa muda huo. So nilikuwa nishajua shingi nataka. Sasa hakuna kuchanganyikiwa tena. Kwa sababu huo muda kidogo ambao nimekuwa pale library, mentorship, exposure, nishajua hii ni kitu ambao nataka kufanya. Kwale Kinango Kikuu ulikuwa unaangalia nani? Nani alikuwa anasema I want to be like this person? Uzuri, acha niseme nashukuru kwa sababu kwa familia yetu watu wameenda shule. Kwa hivyo nilikuwa na role models wengi katika familia yangu. Na nje ya familia? Na kwa nje ya familia bila shaka nilikuwa naangalia mpaka international. Kuna watu ambao nilikuwa nikiangalia I feel motivated. Na mmoja wao ya watu ambao nilikuwa nikisoma, nilianza kusoma kitabu ya kwanza kabisa Rich Dad Poor Dad ya Robert Kiyosaki ambaye ana mke wake anaitwa Kim Kiyosaki. So nilikuwa na research more about Kim. Nijue Kim ni nani na anafanya nini and why is she powerful like that. So nilikuwa na hiyo nilikuwa naanza ku develop role models pole pole. Kila kukicha napata role models based on what my interest. Okay. Sasa umehitimu, umemaliza degree yako, umerudi kule nyumbani Kinango. Ulijipataje katika safi ya bima na fedha kama sasa mtaalamu kwa sasa? Ndio. Asante David. Sasa sasa niko chuo kikuu. Ndio. Sasa unajua nikiwa chuo kikuu akili imetulia, maana sina shida ya karo. Ukishaingia tu semester karo yote maliziwa kulipwa. Sasa zile shida ndogo ndogo zimeisha. Unajua kuna shida zingine zikikuondokea katika maisha, akili yako inafunguka. Ni kama vile kama uko na tuseme umesave like 6 months ahead. Uko na ile emergency fund. Unajua akili yako inatulia, you become creative. Lakini kama you are surviving uko hapa na hujui kesho utakula nini, it becomes challenging. Hata your ability to be innovative inapungua kidogo. So kwa huo wakati nilikuwa tukihustle. So nilianza kwenda kama banker teller, lakini sikumaliza hata miezi miwili, ilibidi nitoroke. Kwa sababu ilikuwa tukiingia 6 na kutoka sijui ni saa ngapi. Ulifanya kazi kwenye benki? Sitahitaji hiyo bank. Kidogo tu kama miezi miwili kanishinda, nikasema this is not for me, nikaondoka bila kuwa. Kwani mshahara ulikuwa mdogo ama kazi ulikuwa? Hata sikuwa na hapo by that time, unajua kwa student hata mshahara 10,000 it's more than enough. Inatosha ndio. Nakumbuka wakati ule pia mimi nilikuwa student leader nikiwa chuo kikuu. So sieti nilikuwa niko msoto sana, but nilikuwa natafuta exposure at least wakati siko darasani kuna kitu ambacho nafanya. Sasa nikahepa. Then nikaingia kwa shirika lingine nikawa nauza hizi cosmetics, perfumes. Sasa ile morali tu unajipata you want to do more because every time ukiuza unakuwa exposed and then unapata hela, then you feel good. So tukasema I think he is too much, sasa nataka nitafute kitu serious. So nikawa naenda door to door looking for a job. Bisha mlango kila door to door. And then I met a friend ambaye bado alikuwa tuko chuo kimoja. Akaniambia haina haja uende door to door kitafuta kazi, naweza kuintroduce mahali ambapo unaweza kufanya kazi. Aliuliza unaweza kufanya kazi ya sales? Kaambia nitajaribu. Akasema basi nitakuintroduce mahali, ujaribu kama utaiweza, vile na kuona kuna bidii uweza kuifanya. Ndio. So nikajipata kwa hiyo shirika moja la bima, nikafanya kazi na wao, lakini si kama mfanyikazi wao kama employee no. Kama tu agent, lakini ni wale controlled agent, tunaoitanga in-house agent. So nikafanya kazi hapo, nilipata exposure, nikapata training ya bima. Baada ya mwaka 1.5 nikaamua nifungue agency yangu sasa. Nifanye kivyangu. Kwa hivyo kukutana na rafiki yako ndilikuwa kama inakufungulia njia baadaye. Na wakati uliingia kwenye benki ukaona si mambo yangu ukajitoa. Kuingia katika kuuza biashara ya kuuza mafuta pia ukaona si mambo yako ukajitoa. Mbona ulikumbatia bima wakati huo, na pia wewe pia si mwajiriwa, wewe unafanya kama dalali? Ndio. Unajua wakati huo tukiangalia tulifanya training kwanza, ndo uelewe products ziko vipi, then nika realize kwamba this is what I really want. Because it's in line with what I've been dreaming of. Yani when it comes to mambo ya finances, kuelewa finances ni nini,
wajua watu wengi hawaelewi finance. Ndio. Sasa wajua ukiwa pale sana nimeanza kuelewa zaidi. Si ya shule ambayo nilisoma chuo kikuu, but hapa naelewa in a practical way. So interest ikaanza kudevelop polepole. In fact nilikaa for so long bila kuuza, about 8 months. But I never gave up kwa sababu nilikuwa morali, akili iko set up tofauti. Nilikuwa na morali wangu ni kwamba I'm learning the products and I'm enjoying, because wajua kwa shirika za bima, si bima peke yake wanauza. Tuko na category paka ya wealth management. So nilikuwa na enjoy hizo ma trainings and I'm learning more, na at the same time I'm applying what I've learned in college. So okay, nitarudi hapo tufundishe kidogo katika masuala ya biashara ambayo katika masuala yangu ya hapo mbele litakuwepo. Lakini umefanya haya, lakini 2025 mwezi wa Septemba kaunti ya Kwale ikaonelea kwamba huyu mtoto kutoka Kinango apewe nafasi kuwa mwenyekiti wa Kwale County Biashara Revolving Fund. Hii ilikuwaje na ujumbe ulipokea vipi? Bila shaka wazungu husema preparedness means opportunities. Yes. You have to be prepared to meet opportunities. Ndio kusema na ngojea kwanza paka niingie mahali ndio niwe prepared. You prepare yourself now. Kama kijana unajiprepare, kama ni tuseme umefanya kazi ya journalism na unajua kuna kipengele fulani ambacho lazima uwe nacho, unajiprepare before bigger opportunities come. Ndio. So mimi nilipokea kwa mkono mzuri sana, nilifurahia sana kwa sababu ni passion yangu. Wajua finance ni passion yangu, more specifically empowering the community kwa masuala ya fedha na kuwekeza. Kwa hivyo ni kama opportunity ambayo nimepewa sasa ya kuonyesha elimu yangu na kuweza kudumisha maisha ya wananchi wa Kwale. Ndio. Na wakati ujumbe huu ulifika kwako ukasema kwamba ndio wakati mwafaka, kama muda mwafaka kuweza kusaidia na vijana wenzangu ambao katika kaunti hii ya Kwale. Hebu tuelezee hii fedha ama kita hiki cha fedha kinafanya kazi kivipi na kinasaidia kijana kivipi, angalau yeye akishamaliza ama akihitimu naye apate cha kufanya? David, asante. Acha kwanza ni kurejesha nyuma kidogo. Ndio. Kabla nijibu swali lako. Nataka nieleze kwamba mstahiki gavana ambaye ni gavana wa Kwale. Ndio. Ambao katika hii pwani nzima ndio gavana peke yake wa kike. Hata kwa historia unajua kwamba ndio wa kike peke yake gavana, na pia hata kwa Waislamu ni gavana wa kwanza Muislamu. Hiyo ni historia ameweka. Ndio. Yuko na mipango kabambe ya kuwezesha huyu Mkwale na kumwinua kiuchumi. Ndio. Na kabla nikujibu mambo ya revolving fund vile ilikuja, gavana alipoingia na kabla nieleze alipoingia amefanya mambo gani apart from yale mazuri ambayo amefanya mengine, but specifically haya kuempower jamii, ni kwamba acha nikupatie mfano wa kwamba watu wengi haswa wanasiasa wakiingia katika madaraka wanataka wajilimbikizie mali hao wenyewe. Ndio. Lakini ukiangalia kwa mstahiki gavana kwa hikma zake alisema, mimi hizi kazi mbona tuzitoe tuzipatie watu nje, wakati hii serikali ya majimbo serikali ya county ya ugatuzi ilikuja ili isaidie mwananchi. Tunaita ni serikali ya mwananchi. Bila shaka. Kwa sababu hiyo inamfikia mwananchi mmoja kwa moja. Ndio. Badala hizi kazi nijilimbikizie mimi, nitafute proxy companies niweke kazi na nitengeze pesa. Ndio. Mimi siko hivyo. Mimi I want to empower my people. Na as we talk now we have over 400 registered companies and most of these companies wanafanya kazi na county government ya Kwale. Company owned by who? Owned by wana Kwale youths, women, people with disability. Wanakuja kwa makundi, wanaungana, wanatengeneza kampuni. Okay. Kuna njia nyingine ambayo unaweza kuempower mtu. Lakini still bado kuna changamoto. Apart from kwamba amepewa kazi, kuna ile wanakuwa exploited kwa sababu kama hauna pesa ya kuweza kufanya ile kazi, utapata mtu atakupatia loan atakuexploit. Ndio. Na apart from hizi makundi za biashara, tuko na wanabiashara wadogo ambao accessing credit facilities is a challenge. Ukienda bank unaitishwa nini? Unaitishwa collateral.
ama kuna ile vigezo ambavyo ni ngumu sana mtu kuvipata. Bila shaka. So mwanabiashara mdogo ambaye anaanza kufanya biashara ama kijana ambaye ametoka college juzi anafikiria nifanye nini, ukimpatia hivi vigezo vyote unamvunja morali, ndio unapata biashara haizi kuanza wala haizi kuendelea. Okay. Ndiposa wakaja na huu mfumo wa Kwale Biashara Revolving Fund kuhakikisha kwamba na ukumbuke inaitwa revolving fund kwa maana haupewi pesa bure. Unapewa ni kama unapewa kama loan alafu unairegesha na alafu inapata beneficiary mwingine na inaendelea kuzunguka kwa hiyo account. Ndio. Okay. Sasa biashara Kwale County Biashara Revolving Fund ilitengwa kwa minajili ya kuweza kukomboa huyu kijana ambaye tayari amefungua kampuni ya kwake na wenzake kama vijana 50 kwa mfano. Wamepata tenda au zabuni kwa serikali ya county, lakini hawana fedha ya kuendeleza ile biashara ili wakishamaliza wakilipwa wapate faida zao. Sasa hii Kwale County Revolving hii Kwale inaitwa Kwale Biashara Revolving Fund ndio imekuja kuwapatia fedha wakishamaliza kazi wakilipwa, ndio county inakata pesa yake moja kwa moja kutoka katika ile kwenye hicho kitita cha fedha, si ndio? So kufikia sasa tuangalie hii fund ya biashara fund ambayo iko county ya Kwale inafanya kazi kivipi? Tumeeleza, lakini bado kuna yule kijana ambaye anataka kujua. Mimi nimefungua kampuni, natoka Kinango ama natoka Lungalunga na nimeapply tender, nimetafuta tender katika Kwale County Government, nimepata tender ya kusupply nini? Tuseme kanzu. Tuseme viti ama ni ya kusupply vitabu au uniform, pengine biashara yote ile tu. Sasa mimi nitaingia vipi? Mimi nitafikia vipi Kwale County Biashara Revolving Fund ili nipewe fedha nifanikishe hii alafu ndo baadaye nilipe? Procedure iko namna gani? Asante sana. Acha kwanza nikurejeshe nyuma kidogo. Ndio. Hii Kwale Biashara Revolving Fund si ya haipewi watu binafsi. Acha tuanze hapo. Okay. It's either hata kama ni uko peke yako but you must have a registered company ama sole proprietor. Haupewi wewe kama David. Ndio. Na pia si ya wala ambao wanapata tenders peke yake ama zabuni, bali ni ya mwanabiashara yoyote ambaye ni wa Kwale County. Kuna wale biashara ambao yeye hana haja kufanya tenda, lakini ana duka lake la mboga ama maybe ana wholesale yake pale Ukunda ama mahali pengine popote pale. Hawa ndo wanabiashara, the small business, hawa ni SMEs ndio. Hawa ndo wanabiashara ambao wanakuwa targeted by hii biashara revolving fund. Okay. Na vile ambavyo imekuwa structured, iko well structured kiasi ya kwamba the system will work. Kwa sababu imeanzia kwa ward level. Kwa ward level kuna kamati yake. Na apart from kamati ya ward level imekuja mpaka kwa county, ambapo kwa county ndio sisi. Na pia katika hizi kamati kuna wale wafanyikazi wa serikali ambao tunawaita fund managers, ambao hao ndo wana hilo jukumu la sasa kufanya, kuseme kwa mfano una ile unataka kupeane hizo application forms. Ndio. Imerahisishwa kwa sababu unafuatilia kwa wadi yako. Hata zile form zimeandikwa, kama ni wadi ni Vanga imeandikwa pale ni Vanga. So kila wadi ina form zake. Unaenda kwa ward admin. Hapo unaweza kupata fomu, utajaza hapo. Na pia itafanywa sahihi kwa online. So itakuwa rahisi zaidi. Lakini inaenda kiwadi kuhakikisha kwamba kutakuwa na mgao wa kisawa kwa wadi zote 20. Okay. Kwa hivyo mtu wa Ngombeni hawezi akachukua form kwa mtu anatoka kule Taru ama Makina. Watu wa Makina waende Makina wapate hizo form wajaze na watapewa. Sasa mimi nishapata ile loan na nimefanikisha biashara yangu na nimeiregesha. Ni vipi sasa hii kitu, kwa sababu vijana wengi najua kwa sasa bado hajaanza kuelewa. Kama mwenyekiti mnafanya vipi kuhakikisha kwamba ujumbe unamfikia kila kijana kaunti ya Kwale? Tunafanya kwa sababu kwanza kabla hii, wajua kwa sababu gani tumekuwa, ukiangalia kila ward tuko na committees. Hesabu hizi ni committees ngapi? Na we have 20 wards in Kwale. Hao ni watu wangapi? And then we have trade officers ambao wako kwa department ya trade, ambao hiyo ndo kazi yao. Hususan hiyo ni kazi ya kuelimisha watu kuhusiana na mambo ya biashara, na hata sahihi kwa sababu tumeleta hii revolving fund, hiyo ndo kazi yao. Na hiyo ni kazi ambayo imeendelea kwa muda sasa. Na pia kabla mtu apewe ile loan
lazima ataenda kufanywa training. Akishafanywa training mpaka hakikisha kwamba ameelewa jinsi akipata fedha zake atazitumia kivipi. Na hata baada ya kuwa ashaweza kupewa zile pesa, akafanya biashara yake na akaregesha, ile faida yake ataifanyia nini? Hiyo ni kitu ambayo iko well structured. Okay. Na katika mafanikio ya gavana, nafikiri hii itakuwa ni mojawapo. Na umenieleza kwamba kwa sababu gani gavana alikuja na fikra kama hii kwamba awatafutie vijana kitita cha fedha ambacho kitawasaidia katika kufanikisha biashara zao, na hata wakipata zabuni au tenda watakuwa wanafanya bila tatizo au shida zozote zile. Sasa turudi hapa nyuma. How is this impactful as a devolved function, because it is devolved? Yes. Kwanza umeanza kutangulia kwamba iko katika kila maeneo wodi, na wodi ziko 20. Na kila kijana anapaswa kwenda katika wodi yake apawe form, ajaze, akipata na kwanza kabla tujavuka katika swali hilo, je, kuna uwezekano mtu kukosa? Wajua lazima ile pesa haiji yote kwa wakati mmoja, kwa mpigo mmoja. Kwa hivyo inaenda na list of priorities. Lazima utahakikisha kwamba wale ambao wanafanya hiyo sema vetting kwamba wanafanya kwa usawa. Tuseme David, mimi uko na kampuni yako na mimi na kampuni yangu. Lakini nikiangalia back statements zako una uwezo zaidi kunishinda. So inamaanisha priority itakuwa kwa nani? Itakuwa kwangu mimi. Unaelewa? So lazima kutakuwa na huo usawa. So hiyo ndio inafanyika during the vetting process. Na pia ukikosa, kama umekosa maybe lot ya kwanza, bado hiyo ni kitu ambacho inaendelea. Haimaanishi kwamba utakosa kila wakati. Naweza kuwa na milioni 2, biashara ambayo nimeipangia inahitaji milioni 4. Na mtu amekuja yeye akona 30,000 na biashara yake mtaja 20,000. Kama unaweza milioni 2, inamaanisha unaweza kuanza hilo kazi yako. Kitambo hawa watu wa kwanza washaanza kuregesha loan, na wewe utakuwa umefikiwa. Kuliko ule ambaye hana kabisa, hana mali. Kwa hivyo lengo ni kuinua yule ambaye hana kabisa. Okay. Sasa ukiangalia, umeniuliza swali kwa sema hii inasaidia vipi? Kaunti ya Kwale. Ndio. Wajua sitaongea mambo ya GDP kwa sababu GDP ni Kenya nzima. Lakini nikiongelea how does money circulate in our society, ni kama inacheza, ndio ukuaji wa eneo au uchumi katika eneo fulani. Ni kama hiyo pesa lazima ukiongelea mambo tuseme Halima, mimi nimefungua kampuni yangu. Ndio. Nitahitaji watu kunifanyia kazi. Na wale watu ambao wanafanya kazi, kama niseme tumepata tenda, tuseme kikundi hiki cha wamama, tuseme wa Mavumbo wado wamepata tenda, watachukua watu wa pale Mavumbo wafanyie ile kazi. Pesa itabaki wapi? Mavumbo. Itabaki Mavumbo. Ndio. Wakishafanya kazi na maanisha umecreate employment. Ndio. Then pesa inazunguka within Kwale. Na kama kuna circulation of money within a particular area, it means the livelihood of people will grow. And hiyo ndo idea kubwa ya kuempower watu wetu. Wapatia zabuni na kuempower pia kiuchumi kwa kuwawezesha kupata easy loans. Okay. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya fedha na bima, na tunafahamu fika kwamba kijana ukimpea kama mimi kwa mfano, nakumbuka mara yangu ya kwanza kushika 1,500,000 kutembea ilinishinda, maana nilikuwa naona kila mtu anaona niko na 100,000. Sasa ikawa nikafikiria vitu vingi sana, nianze kujenga, nitafute plot za nyumbani ninunue. So ikawa fikra imekuwa sijui hata nifanye nini, yani nilichanganyikiwa kwa lugha rahisi. Kama mtaalamu wa masuala ya fedha, kando na kuwapa hawa vijana, umetangulia kwamba kabla ya kupewa mikopo ama kabla ya kupewa fedha hii kuna mafunzo fulani unapitia na baadaye unaendeleza biashara yako. Je, kuna mafunzo baada ya kupata pesa? Sasa David, wewe umepata pesa, uko na 100,000, haukuwa umetarajia, manake wengi ni wafanyikazi wa biashara ndogo ndogo. Kupata 100,000 nafikiri itakuwa ni changamoto. Na pengine amepata zabuni tenda, akifanya biashara yake kimaliza, huenda hata Mavumbo ama watu wa Denyenye wakapata milioni 50 kulingana na biashara ambayo utafanya na serikali ya ugatuzi. Je, kuna mafunzo mnafanya baada ya mtu kupata pesa? Ile mafunzo ya kifedha ile. Ya mafunzo huwa yanaendelea, hayaishi. Kuna ya kabla na kwamba ushapata na jinsi unavyoendelea na kazi yako. Ndio hiyo ndio kazi ya wale officers. Wanaenda ukitembelea biashara yako, angalie ni sawa ulichukua loan ukisema wataka ufungue uanze biashara ya kuuza kuku. Umefikia wapi na biashara yako kuuza kuku? Na kama kuna mahali umekwama, wataweza sasa kulingana huo wakati wakiwa wakishakutembelea, wataweza kupatia mafunzo zaidi. So hiyo ni kitu ambayo iko well structured na inakuwa implemented very well. So hiyo haina tashwishi. So kwa sasa pengine Kwale County kampuni ziko ngapi kwa za vijana, kina mama na watu ambao wanaishi na ulemavu kwa faida ya biashara revolving fund?
Kwa sasa tuko kaunti ya Kwale iko na over 400 registered companies active. Sisi zenye zimefunguliwa na zikalala. Okay. Over 400 registered. Na pengine kikundi kimoja kinabeba watu wangapi? Zaidi, kuna wengine kuna zaidi ya 40. Okay. Wengine 20, wengine 100. Okay. Yeah. So ni kama zaidi ya watu 1000 sasa hivi wananuia zaidi ya 2000 kufaidika na Kwale County Biashara Revolving Fund. Na wewe ni mtaalamu. Nafikiri hata sisi ni wataalamu wa mawasiliano na hatujaanza hivi, lazima tumefanya makosa katika hali zetu za kutafuta hiyo ujuaji au ujuzi au ueledi. Wewe nataka umzungumzie huyo kijana ambaye anataka kuanza biashara yake. Amepata mafunzo kila kitu. Ni wapi vijana mara nyingi uteleza? Utakuta kwamba David alianza na John, lakini David yake imeendelea na John yake imeanguka. Lakini wote walikuwa wanafanya kazi sawa. Mfano, mimi mwalimu nimeajiriwa. Tuko job group moja. Mwenzangu ako na bibi na watoto, mimi sina, lakini sina cha kusema kwamba pesa zangu zinaenda hapa. Ndio. Unajua kuna wakati wanakaa nafikiria. Nasema vile tuko na English na Kiswahili ambazo ni compulsory kwa shule zetu. Laiti bunge lingepitisha, bunge kuu lingepitisha kuhakikisha kwamba financial education inaanzishwa kutoka chekechea. Ndio mtu akikua, because mara nyingi na nitajipeana mfano mimi mwenyewe. Wakati mwingine nakaa naangalia nyuma nasema laiti ningelikuwa na mtu ambaye angeweza kunielekeza kwa mambo ya fedha. Kwa umri ambao niko nao huu mchache, bado niko kijana, lakini huu umri wangu ambao niko nao sasa, ningekuwa sasa niko financial stable. Yaani inamaanisha nikifanya hesabu, ningeangalia zile bank statements, ningefanya calculations zangu, nasema where did I go wrong? Because I lack the knowledge. Sasa most of the times hatuwezi kuwalaumu kwa sababu eza kuwa hawana ile ilmu. Na ndio maana vitu kama hizi, kama funds kama hizi kija, hata kuna hii ya national ambayo ni ya nyota. Unaona vijana wanapelekwa training before wapewe ile nyota. Ile training inafanywa vile hususan kwao ili waweze kuelewa na jinsi atakavyotumia pesa zao. Sio akipewa pesa aenda kanunue simu mpya. Hapana. Ile trainings inawa prepare kuhakikisha kwamba hawataweza kufuja hizi pesa. So I think mahali kwenye tumelegea kama nchi ni kwamba hatujalichukulia swala la fedha kwa uzito. Lakini laiti tungelichukulia kwa uzito, ichukuliwe kama compulsory from primary. Tunajua kwamba unakuwa ukiwa na hiyo tabia. Kwa sababu mimi na wewe, kama mimi ilinichukua miaka 5 kuwa discipline. Tena imenichukua miaka 5 kuwa discipline baada ya kuwa maisha yamenionyesha mambo sivyo ndivyo. Kwani ulifanya nini? Ulifanya nini mpaka unataka ndio ufahamu what happened? The bad decisions we make. Okay. When it comes to finances. Example. Tell me, mimi I am earning 100,000. Na Kabamburi. I want to make it to town so easy. Can I afford to buy a car? Should I buy a car with 100,000 salary or not? Sasa unajua when it comes to mambo ya finances, yes. Ukianza kufanya kazi, tuseme your monthly expenditure umefanya hesabu. Unajua my monthly expenditure is 50,000 or 100,000. Yes. Inastahili ufikirie nitafanya kazi miaka mingapi kitambo nifikia wakati ambapo itakuwa si lazima nifanye kazi, nitakuwa niko na cash flow for my passive income. Yuko wanielewa. Yaani nitakuwa nimefanya investments, na kuna so many investments ambazo ziko around na watu hawana uelewa nazo. Yes. Sasa kama tuseme kwa mfano unapata 100,000. Wajua you're not supposed to spend more than 30% of 100,000 to pay for your rent. Okay. Na pia uwezi kuchukua gari, ununue gari, alafu wakati mwingine unaacha nyumbani kwa sababu haina mafuta. It means you cannot afford your car. A car is a liability. We call it a walking liability. You understand? So how rush, ni kama vile tuna hapa, unajua hapa mtanikosoa kidogo, lakini ni kama vile uingie kazini, mshahara wako wa kwanza uchukue loan ujenge nyumba yako ya kuishi. Yenye haikupatii income. It's taking from you. I know it's a dead capital. It's a dead, actually yes. In fact, itafikia wakati you'll be so frustrated kwa sababu unalipa loan na nyumba haikupatii cash flow, hailipi ile loan. So you are working extra hard to pay for your loan. Unapunguza gharama ya kulipa rent. Ukifanya hesabu zako vizuri utajua kama haujapunguza gharama yoyote. Acha nikupatie mfano. Kwa mfano sahihi, wewe your month, tuseme unalipa rent ya 30,000, si ndio? Per month kwa mfano. For example, ama maybe 20,000 per month, maybe rent yako ni 20,000 per month. Inafaa uangalie ukijenga ile nyumba yako, unajua
ile expenditure ya nyumba yako, you will pay more than that on top of the loan ambayo ulikuwa umechukua kujengea hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba lazima iwe na security. Hiyo nyumba lazima kuna hizo amenities zingine. So ukilinganisha na ile pesa yako ulikuwa kilipa kwa rent, utakuwa unalipa kama double na bado haujakuwa financial stable. Inastahili by the time you're having your house, you can afford your monthly expenditure even without working, about tunaita passive income. Kwa mfano na unajua when you talk about hizo mambo za passive income, it's about consistency. Si mambo ya kwamba eti lazima upate pesa zote kwa pamoja alafu ndo utafute eti sasa nita invest wapi. No. When you talk about ambao kuna njia mingi ya kuinvest pesa yako. Acha nipende mfano tu mdogo wa rahisi ambao kila mtu anauelewa. Sitaenda kwa hizo complicated investments. Acha nikupatie tu mfano wa sako. Ndio. Mfano wa sako. Mfano tu wa sako. Yes. Tuseme kuna sako A umeanza kusave 5 ama tuseme umeanza kusave 10,000 per month ulipoandikwa kazi. So 10,000 per month, tuseme sasa uko 30 years, umeanza kufanya kazi uko 25. So meaning utakuwa umesave for 5 years. You see kuna kitu inaitwa compounding interest, the power of compounding interest. Unajua kuna watu anasave kwa sako na kila mwaka akipata dividend anaika ndani. Kwa sababu hajui kwa nini ana save kwa sako. Then kuna mtu mwingine ambaye amesave pesa zake kama 500,000 ziko kwa bank, hazimpati kitu yoyote. Na hapa kuna kitu inaitwa money market ambao you will earn an average of 10% to 12% per annum. So badala kwa pesa yako ika-idle mahali fulani, yani kuna mambo mengi ambayo watu hawana uelewa nayo. Okay, so, explain for us this circle compound interest. Hii kitu ambayo unatuambia mimi hata sielewi. Let's explain for us so that kijana ambaye anatazama CTN side the power seat ajue, instead of me building a house with my first salary or when I am employed before nifike 30, I should invest in the compound interest or in the money market. How should we go about it? Okay, wajua unaifanya ukisema compounding interest, unachanganya mpaka ule msikilizaji. Ndio. Anyway, nitaieleza tu ina layman language. Okay. Nitaeleza tu ile lugha tu ya tutumie salary ya 100,000. Acha nikwambie kama una 100,000, si ndio? Kuna vile ambavyo mwenyewe unajua kwamba kuna ile unaigawanya. Kuna 30%, 50% living expenses. Ndio. Then we have the other 50%. Ambao 50% hiyo nyingine unaigawanya, 30% unasema hiyo ni ya savings for both short term and long term goals. Na unajua 10% shaenda na Mungu. Sasa inategemea vile mwenyewe unapanga pesa zako. Okay. So kama umebaki na 20%, kila mtu ana jinsi ambavyo anapangia pesa zake. Kuna wale ambao kuna madeni, kuna vile ambavyo wanapangia pesa yao. Kwa hivyo kila mtu ako unique. Huwezi kusema venye mimi nafanya mambo yangu na wewe utafanya hivi. Na plus kila mtu ako na different goals. So nikiongea mambo ya compounding interest, na maanisha kwamba mimi na save 5,000 per month. By the end of the year nitakuwa niko na 60,000. Ita generate interest maybe 12% or 13% per annum. Ile pesa siichukui. So meaning nikianza huo mwaka mwingine nitakuwa naanzia na maybe 67,000 or 68,000. Yes. You understand, that is how your money grow. So ukifanya, kuna wakati kuna mmoja alikuwa anamuelezea, nilikuwa natumia mfano 10,000. Nikamwambia ulianza kufanya kazi ukiwa na miaka 25. Ungekuwa umesave consistently 10,000 per month. By the time you're 35, ungekuwa uko na approximately 6 million in your awacha. Just do your calculation. Taking into account the compounding interest. It's as simple as that. So 10,000 per month in a year you are saving 120,000. Ukipata na dividend, tuseme hiyo dividend ambayo unasema 12%, meaning you get 12% of 120 plus 100% ambayo ulikuwa umeweka. So that is so na unaendelea kusave bado. It can be added 12,000 on top. Sasa mimi nimetumia mfano 10,000 per month. Yes. So 10 per month times 12, that is 120. Wajua utakuwa unaanzia mwaka unaanzia na ngapi? Si 10 bado. So utakuwa ulikuwa umesave 120,000. Yes. At the end of the year umepata 12,000 extra. Yes. So unachukua 100 plus hiyo 12,000 extra. Like nimesema nitatumia layman language. And you're still continuing saving on a monthly basis. That is how compounding interest works. So by the time you are done with the 10 years, you have 6 million. Approximately. Ambaye hii sasa ni pesa yako yote ama ile dividends? Na inategemea, hiyo ni pesa yako yote plus. Yaani ukifanya hesabu ukikaa chini, angalia mpango wako wa miaka 5 na miaka 10. Ukipata mtu ambaye anaelewa kufanya hizo hisabati, mwambie kufanyie. If I save 10,000, let's say nichukue 10,000, niweke kwa sako. At the end of the 10 years nitakuwa nina pesa ngapi?
Ukifanya vizuri atakwambia approximately utakuwa na either 3 million, 4 million, 5 million or 6 million. So let's use this 6 million ulipata, meaning after 10 years of a hard work, you have 6 million. 6 million can afford to buy a plot and can afford to buy 2-bedroom house. Now you're not getting my point. Because this no, for example, no. We are doing this math because maybe mimi nilipata pesa, niliingia kazi, nikachukua mkopo, nikajenga nyumba. So if I could wait for 10 years, I could build my house, a house that I can afford. Yeah. Na ukumbuke sasa hapa, this my point is, Yes. Ukisave ulikuwa na goal. Like my goal is, I want to be free, maybe by 45 or by 50. Yes. So this is how I am planning my life. Naelewa? By the time I am 50 years, I should have cash flow. Let's say unasema nikiretire, nataka niwe na cash flow ya 300,000 per month. How much am I supposed to save to invest? Acha niseme to invest. Yes. For me to accumulate your pesa. So hiyo 6 million, kwa mfano tumetumia 6 million, it means on a yearly basis utakuwa ukipata 12% of that. Yani natumia tu hiyo minimum. We have other vessels ambazo they can give you even more more returns, but natumia kama mfano tu sako. So it means every year from that 6 million utakuwa ukipata how much? Utakuwa ukipata 12% of the 6 million. So that is how you calculate and plan your life. Unasema maybe my total expenditure per year maybe huwa ni 2 million. So it means every year nasalikuwa na cash flow, passive income. Yani sifanyi kazi, ni pesa tu inaingia from my investments. Nastahili kuwa na cash flow ya 2 million. Ni pesa ngapi nastahili nitakuwa nimeaccumulate for me to get a cash flow of 2 million per year, then divide by 12. So you may have an average of how much per year? Around 180k is hapo per month. So that is how you plan your life. Sasa unajua most of the time si vijana tunasema nitangoja mpaka niwe niko tayari. Now you'll never be ready because the more you grow, the more responsibilities zinakuja. Dispute this, tumia pesa kuzoea. Hiyo ni lugha, hiyo ni tuseme ni lugha ambayo watu wanaitumia before they make the wrong decisions. Unajikonsole tu. Unasema life is for the living. Yes. Ama we only live once. Ni lugha tu, we just console ourselves. What if you live for 100 years? No. What? I'll give an example. Yes. The late acha niseme late hayati Moi aliishi miaka mingapi? 90 something. 95. Kibaki 86, 80 something. Unaona average inapo ni ngapi? Tuseme average 70. Yes. So will you suffer until you're 70? Okay, no. This gentleman you've quoted, Robert, who wrote a Kiyosaki. book, Kiyosaki, who wrote a book, The Rich and the Poor Dad, and so many other books. But I've gotten a chance to read The Rich and the Poor Dad. In that book, the poor dad is the most educated person, and then the poor dad is the most educated, then the rich guy is not educated. But in that book, the rich man is saying that if you have money, your money will work for you. So can you explain for us, as a finance person, how your money will work for you, so that you don't work, but you let your money work for you? Kabla in fact, kwamba money working for you, already ilikuwa nishakujibu when you talk of passive income. Anyway, acha nikuregeshe nyuma kidogo. That is how money works for you. There's no another way. And acha nikuregeshe nyuma kidogo. You see, ile kazi ambayo unafanya sahihi, that is your part-time job. Ask me how. How? Kwa sababu ukifuta kazi leo, David, kesho hakuna income inaingia. Very true. You will be poor immediately. Yes, very true. So it means your main job is your side hustle. And your passive income is your main job. Yes, your passive income ile ndo kazi yako sasa. But ile kazi ambayo unafanya sahihi, hii it's your part-time job, because ukifutwa leo kazi ama maybe uwe incapacitated, sauti yangu ipotee, ama maybe upate hizi chronic illnesses au huwezi kufanya kazi, you become irrelevant. When you become irrelevant, you not have any income. So your side hustle will be stopped. So your main job is your side hustle. Your passive income is your main job. Okay. Because hata kama umelala kitandani, that is what will be paying you. Okay. And when we talk of money working for you, we are basically talking about cash flow. Cash flow coming from passive income. Passive income is an income wewe inaingia hata kama umelala. Kama hii dividend sasa.
Yes. Mfano. Hiyo ni pesa ambayo itaingia either you are asleep or not. Or not, yeah. I think we just need another 1 hour to explain this, but I just wanted to introduce you to them that you are a finance expert, and it was not a joke. We are getting back to what we were discussing now. Serikali ya Kwale imejizatiti katika kufanikisha haya. Nafikiri sio mara ya kwanza inagonga vichwa vya habari kwa kuweza kuwekeza zaidi katika masuala ya vijana na kina mama na watu ambao wanaishi na ulemavu. Utawala wake gavana wa kwanza aliwekeza pakubwa katika masuala ya elimu na akafanya vizuri. Nafikiri Kwale County katika kaunti zote 6 ndio mojawapo inaongoza na idadi ya wanafunzi au watu ambao wamegraduate au walifaulu katika kozi mbalimbali hususan safi ya afya. Manake najua madaktari zaidi ya 50 ambao walisomeshwa na kaunti hiyo, na hata sasa hivi kuna watoto ambao mimi nikiwa high school walikuwa wadogo wako university, they are doing nursing and clinical medicine and they are being funded by Kwale County government. Do you think Kwale County government has utilized the devolution as per se? Nama, acha ni kuregesha nyuma kidogo kabla nijibu hilo swali lako David. Kuna wakati kuna huyu ni Ronald Ngala if I'm not wrong. Yes. Mwenye alikuwa anataka kuleta serikali ya majimbo. Ya majimbo ndio. Ambayo itakuwa majimbo hayo yalikuwa yawe majimbo 8. Ndio. So katika hao majimbo yalikuwa yanatoka vice president from every jimbo. Ndiyo. Lakini ikapingwa kwa sababu ya za kisiasa bila shaka. Lakini laiti serikali za majimbo ama serikali za ugatuzi zingeanzia muda ule, ingekuwa mambo ya marginalization na mambo ya umaskini ingekuwa sasa tunasoma kwa historia. Ndio. Kwa nini nimeanza kupeleka huko mbali? Kwa sababu nikiangalia devolution hususan Kwale, tuanze na masuala ya elimu. Ukitaka kuchange jamii, kubadilisha jamii, unaanzia na masuala ya elimu. Haucheki na elimu. Na hivyo ndivyo gavana wa kwanza Mstahiki Mvurya ambaye sasa ni waziri alipatia mkazo sana mambo ya elimu. Na kufia hata sasa wakati ambao sasa mwenye amechukua usukani ni mama, bado ile basari, ile kitita cha basari bado kiko pale na kikiliongezewa kutoka milioni 400 mpaka milioni 500 ili kiweze kufikia wanafunzi wengi zaidi. Na kufikia sasa tuko na graduates wengi sana. Kuanzia certificate level, diploma levels and university level. Tuko na wengi sana katika hii county ya Kwale. Na nimekuregesha nyuma hivyo makusudi ili nikueleze wakati mama ameingia. Basari bado iko inaendelea kama kawaida. We have so many educated young people in our county. Je, kitambo hawa waweze kujiestablish in life ni kitu gani wanaweza kufanya? Ndio. Governor akasema na huwezi kuandika kila mtu katika county. Haiwezekani. Kweli. Hata hazitoshi hizo nafasi. Njia moja ya wapo ni kuhakikisha kwamba you empower youths. Na by coming up na hii idea kwamba fungueni kampuni tuwapatie kazi. Na hapa kuna biashara fund ambayo pia nayo itawapatia loan kuwezesha kufanya biashara zenu. Ni njia moja wapo ya kuinua hawa vijana. Umetoka shule sawa, you are empowered, utaanzia wapi? So vitu kama hivyo ambavyo vinaletwa na serikali na stahili tuvitilie mkazo sana sisi kama vijana. Tusichukulie tu kama mzaha ama istihizahi. Ni vitu ambavyo zinakuinua kwa sababu you have to start from somewhere. Opportunities ziko pale lakini hazita kugongea mlango. Na ukiangalia ni mambo mengi sana ambayo hii devolution imebadilisha. Acha nikupatie mfano. Tulikuwa tukisikia mawaziri kwa tunajua ukisikia waziri ni waziri wa national. Na sana alikuwa mawaziri ilikuwa ni wabunge. Unakuwa mbunge ndipo uchaguliwe kwa waziri. Bila shaka. Lakini sahihi hata jirani yako unapata jirani yako ule kijana ambaye amekuwa ukiwa naye pale. David yule ama Halima yule sahihi ni waziri. Mtu ambaye amelelewa katika ile kaunti ile na anaelewa shida za pale. Kwa hivyo kuwezesha kuinua jamii ni rahisi zaidi kushinda mtu ambaye yuko Nairobi haelewi Kwale iko kivipi. Unasema wakati Orengo alikuwa waziri wa ardhi hakujua Kwale Kinango ina shida za unaangalia kwa vitabu. Utaangalia tu kwa vitabu lakini hautajua ule ambaye yuko kwa ground ndo kama mimi ambaye nimezaliwa Makina. Ndio. Hakuna kitu ya Makina ambayo mimi sielewi. Naelewa shida zote na changamoto ambazo wanawake wanapitia. Na pia vile nimekuwa nikifanya mentorship youths. Nimezunguka shule nyingi sana. Ni kuna mambo mengi ambayo tunaona kwa ground. Si mambo kusoma kwa vitabu ama hizi documentaries but unaona at first hand. Sasa when you get an opportunity it's easy kuinua
jamii yako than mtu ambaye hana habari. Sema mimi nipeleke Kisumu, mimi najua shida za Kisumu kweli. Ni samaki tu akikosa kutoka ziwani. Mimi nitakuwa nikitoka ofisini naenda samaki narudi nyumbani. Itachukua muda kitambo nielewe shida ya ule mwananchi wa pale. Na ukiangalia hii county, acha nikupatie mfano. Tuko na zaidi ya ECD 500. Hizo ni shule za chekechea. So kuanzia foundation, because foundation is very important. Mtoto anapata hadhi and it will boost their confidence. Na nikiongelea hizi ECDs kama ziko kwa county, inamaanisha kuna wafanyikazi. Kwa hivyo tuko na zaidi ya 900 walimu wa ECD ambao wameandikwa kazi. Ambao wameajiriwa. Hiyo creating employment. Tuende kwa hospitali. Tuko na zaidi around 179 hospitals ambao miongoni mwao kuna hizo health facilities. We have the 8 major hospitals and 160 something dispensaries. Sijashika all the exact number, 160 dispensary. Haya yote asingewezekana kama kusingekuwa na kaunti ya ugatuzi. Juzi gavana alikuwa anagawanya mbegu kwa wakulima 13,000. Wa kaunti ya wapi? Kaunti ya Kwale. Na hizo mbegu ziko kimafungu. Kuna wale ambao wametoka nchi kavu kama Kinango na wale ambao nchi yao kidogo ina rotba kama mahali kama Matuga, sehemu zingine za Matuga. Zile mbegu ziko tofauti hivyo. Wa huko na mbegu za ambazo zitawezana na mchango wa kule. Zitastahimili na wengine So mambo kama haya yameletwa kwa sababu ya ugatuzi. Na sasa tuangalie kaunti hii ya Kwale kwa sababu leo tunapiga darubini kama kijana mdogo ambaye kaunti pia iliona uwezo wako baada ya kuhitimu na degree ya finance. Wakasema Halima, njoo tusimamia hao vijana wetu katika kitisha hiki ama katika kiti cha biashara revolving fund. Kaunti hii kando na haya ambayo umeyataja, ufanisi wa ugatuzi umeanza kuonekana. Lakini bado utakuta watu bado watu wanalia, vilio bado tele katika eneo lile. Na ngome kubwa ama kilio kikuu ni kwamba hospitali hizi bado zinakosa dawa, pengine madaktari wanagoma, lakini sijasikia sana katika eneo lile bado kuna changamoto nyingi. Unadhani kwa nini kaunti za ugatuzi ama serikali za ugatuzi licha kwamba majukumu yamefikia wananchi kwa sababu wao ndio wanafanya kila kitu, kiangalia vipengele vya katiba, hakuna jambo ambalo linafanyika pasipokuwa na zoezi la kuhusisha maoni ya wananchi kwa maana public participation. But changamoto bado ziko chungu nzima. Ni kipi kinakosekana? Where is the gap and why is that gap there? What could be the problem? And if given an opportunity, what areas could you advise the national government to ensure that the national government give county government a priority in whatever they are doing so that haya mazuri ambayo tunayaona hapa yanamfikia yule mwananchi pasipokuwa na mambo mengine ambayo yanatatiza? David, hizi county zote 47 kwa kulingana na ile bajeti yote ya nchi nzima wanapata ngapi per financial year? It's a small percentage, 30%. The constitution says between 15 and 35, but they have never reached even 25. That was my next point. Hawaje kufika pale. Na ukumbuke hii county iko na majukumu mengi sana. Acha nikupatie mfano, county ya Kwale ikianza, hizi ECD hazikuwa. Hizi dispensaries nyingi hazikuwa, ilikuwa kidogo sana kwa sababu ilikuwa zote from the national. So mtu akiwa mgonjwa mahali kwenye ni interior, kitambo afike mahali kwenye hospitali iko labda alikuwa ashatuacha ama ugonjwa umemzidi. So it's all about the resources that comes from the national government. Ni kidogo. Yaani haifiki kwamba nakumbuke hiyo mgao ambao unakuja, mgao ule lazima ulipe wafanyikazi. Kuna current expenditure, mafuta, nini hapa na pale. Lazima county run. Hiyo ni lazima. Kuna bursaries zitakula hapo. Kuna madawa ya hospitali. Kuna kujengwa kwa hospitali na kurenovate. Zote zinatoka pale. So ukiangalia ukibudget, it will take some time kustabilize kila kitu. Rome wasn't built in a day. So it will, na hizi changamoto ziko almost unless someone akuje na mbinu yake ambaye hatuambii, lakini si mbinu hii ambayo tunaongelea kungojea pesa za wapi za national government. So hiyo ni changamoto ambayo maybe wangeangalia either waongezee mgao ama ule mgao uliowekwa wa urelease 100%.
Aha. So hata gava kuchelewa kutoa hii pesa yote pia inatatiza serikali za ugatuzi. Bila shaka. Na pia serikali za ugatuzi pia zinaweza pata pesa kupitia on source revenue ambayo pengine haiwezi kuwa inatosha kwa njia moja au nyingine. Na unadhani kwamba mojawapo changamoto ambazo zinakumba utawala au serikali za ugatuzi ni ufisadi? Na kwa mtazamo wako, je, unadhani kwamba hii pia ni kizingiti kikuu kwa kuchochea maendeleo miongoni mwa wananchi wa kawaida katika safu za ugatuzi? Unajua, tukiongelea ufisadi ni jambo ambalo ni jambo tata kwa sababu ufisadi ni kama vile kuna something happens in the county government. Acha nikupatie tu mfano ama kwa CDF ambao ni ofisi ya mbunge. Ndio. Tuseme mbunge fulani natoa kama mfano, tuseme kama mbunge huyu ni sema mbunge X. Sema mbunge X protected, yes. Ako corrupt, anakula pesa ya CDF. What does that has to do with the governor or what does that has to do with the president? So tukiangalia mambo corruption, corruption ni jambo sugu sana ambalo kama ni kufight corruption lazima ianzie chini kabisa. Unajua kuna ofisi, hata hizo ofisi ndogo ambazo ukiingia lazima upeleke kitu ndio upate msaada. So unaona ni kitu ambacho imeanzia mbali sana, and fighting corruption is not a joke. Yeah, now you want to fight corruption within 2 years or 3 years. It takes some time because kuna cartels and then the cartels fights back. So so it takes time as much as the government is fighting corruption, but hatuwezi ku expect results within a year. It will take some time by the time you streamline everything. The other time niliona, tanisamee ndio namtapia huu mfano. Niliona wabunge wakiandamana kule Nairobi. Wameshika juu nani must go. Na nikaona mahali kuna comment ya mzaha ilikuwa imeandikwa. Kaambiwa, you know what Kenya, we are moving to the right direction. By the time wabunge wanaandamana, it means things are not going well for them. Everything is going well for mwananchi. Tunamaliza mkutano huu au mdahalo wa leo kwenye The Power Seat kabla tujagusia serikali kuu. Na wewe umekuwa katika safi ya serikali iliyopita na serikali hii ya sasa. Rais anasema kwamba serikali yake anajivunia kwamba amejenga barabara, anajivunia kwamba amewaletea vijana Nyota Fund ambao wewe ulianza kuguzia kwamba Nyota Fund pia ni mojawapo programs ambazo huenda zikasaidia vijana na kadhalika na kadhalika. Unadhani kwamba rais amefanya ya kutosha kufanikisha au kuchochea maendeleo ya vijana? Kwa mtazamo, hata si kwa mtazamo, lakini from facts. From facts. Ukiangalia manifesto ya rais na yale ambao amedeliver as per his manifesto, I think the progress is well. I think he's doing so well when it comes to, matters development, including even youth empowerment. Naelewa. Acha nikupatie mfano. When we talk of hii mambo ya Nyota, acha napenda kupeana mfano wa Nyota kwa sababu Nyota imegusa Kenya nzima. Lakini wanasema Nyota ni 22,000, ukitoka hapo unaenda kununua simu yako ya Samsung, moto, biashara imeisha. Acha nikueleze, kuna watu hapa kwa hii nchi yetu ambao wamelelea familia zao. Ndio. Kupitia biashara za kuuza chapati. How much do you need to start a business of selling chapatis? I have never tried, but I think 20,000 can afford. Hata ni mingi. Kuna wakati niliuza chapati nyumbani. Kwa nini uliuza chapati Halima? Si tunatafuta pocket money extra. Yeah. Yes, that's all. Yeah, you don't even need much. Na ukumbuke ile mwanamke ambaye anarauka kienda sokoni kutafuta bidhaa aje auze. Huyo ndo mwananchi ambaye ni wengi sana. Na kwako wewe David, nikupatia 50,000. Ndio. It's nothing. Lakini ukipatia 50,000 ule mwanamke, ndio, anaweza kubadilisha maisha yake for good. Acha nikupatie mfano mwingine wa Hustler Fund. Ndio. Hustler Fund, mama maybe mama mboga ameenda zake Kongowea pale. Ndio. Ama ameenda Gikomba kule Nairobi. Ameenda kupata stock pale imepanda. Maybe imepanda na kama 1,000. Kama hiyo hana 1,000, ukumbuke hata toka na mzigo wake pale. So atachukua simu yake aingie kwa Hustler Fund. Akishachukua Hustler Fund, achukue Hustler Fund yake ya either 1,000, 1,500 na achukue stock yake aongezee at very minimal interest rate. Understand? Na ile kitu nimerealize because I'm also a beneficiary of Hustler Fund. You are right.
I am not. True story. Hauza naambia ukweli. No, true story. There's a day I was at my lowest moment. I tried these mobile loans na zilinikataa. No, out of me songila how forget about the Shylocks. I'm talking about Hustler Fund. No, I'm not. True story, I'm not. Out of curiosity, I tried Hustler Fund. Just out of curiosity. Because I was worried how. Yeah. Okay. So hiyo Hustler Fund nilipochukua nikuona kuna pesa ambao ana save inachukuliwa juu kwa juu ambao the government saves. Yes. Na nikawa nafikiria I think this is a noble idea. Now when we talk of passive income, I think the very same manner ambao the government is taking inaika aside, mbona wasikuje na mbinu ya kuinvest hii pesa wewe inazaana. So najua pesa yangu nikikata kala nichukua Hustler Fund kama nakatwa 200, najua miaka 10 ijayo nitakuwa hiyo pesa imejizaa. You know, unajua kuna But do you think the government is going to give them the money? The government is going to give them. Take this question very serious. Do you think the government is going to give them the money that they're saving? Allow me not to comment on that. Okay. Anyway, tulikuwa tunaongelea hii mambo ya vijana kwamba nakumbuka wanapitia na poor trainings when it comes to Nyota. Na hii Nyota imefikia kila kona ya nchi hii, kila county. Actually not even county but every ward. See, we have over 1,400 wards in Kenya. Na kila ward imefikiwa. Lazima kuna beneficiary in every ward. Na most of them they are hawa watu wa SMEs. Na ukumbuke inalenga watu wa form 4 and below. Qualification form 4 and below. Yani watu ambao walifika tu form 4 ama hakufika form 4, na watu ambao wana hustle. Kuna yule boda boda, kuna huyu mwingine mama mboga, kuna mwingine na biashara lake maybe la kuuza phone accessories ama nguo. Akipata 25,000 umemboost kibiashara. So uweze kucompare Halima na yule mtu ambaye hata akipata 10,000 kwa maisha yake utakuwa mbadilisha maisha yake. You cannot compare. Very true. So na ukumbuka wakiwa vile kama biashara ile biashara ndogo ndogo pale, pesa ina circulate within them. Na unaona the livelihood huwa inapanda. So mtu kama ukija hapa David uniambie kwamba hii Nyota haifanyi ama Hustler Fund is useless, then I'll be surprised unless wewe umelelewa katika familia kitajiri nitakuelewa. Lakini for some of us ambao we understand the challenges ambao we have been going through and we see people, our mothers, our fathers and our brothers go through, then we understand how important it is. But the only problem inakuja wakati hawapati elimu ya kutosha. Lakini ukiangalia kwa mfumo huu wanapewa elimu ya kutosha. Okay. So kwa mtazamo wako, those initiatives are very important for the youth and they can elevate youth. Yeah. That is good. Absolutely. So nataka uangalie hii kamera. Maneno yako ya mwisho. And then wakati tunazungumza na Wakenya kuhusu maneno yako ya mwisho, tell us why women should be trusted with leadership as we conclude. Asante sana. Kwanza nimefurahi sana leo kufika hapa na kuwa na huu mjadala wa maana sana. Acha nianze kwanza na vijana. Acha niseme kupata opportunities si kitu rahisi. Lakini with the discipline, dedication, lazima uwe unajituma katika maisha. Eventually opportunities will meet preparedness. So kama wewe ni mtu kujituma, kumbuka kwamba opportunity itakuja na haitakupita. Na tukiangalia pia masuala ya wanawake lazima hatusemi kwamba wanaume waachwe nyuma, lakini miaka nenda miaka rudi wanaume ndio ambao wamepewa kipaumbele. So hizi nafasi ambazo tunapatia wanawake hawana drama nyingi sana. Na when it comes to corruption pia wanawake, wajua mama ni mama siku zote, na wajua mama akipata uongozi, mama ni mlezi. Sisemi kwamba kila mama ni hakuna mtu kama ana ubaya wake, bila shaka lazima we'll call out for that. However, wanawake ni watu ambao moyo wa mwanamke ni mlezi, na akipata ulezi ataweza kulea jamii vizuri. Kwa hivyo na when it comes to responsibilities na uwezo, pia wanawake wanaweza kama vile vijana wanaweza, na pia wanaume wanaweza. Kwa hivyo equal opportunities na we get equal development. And when we empower a woman, we empower the entire generation. And when you empower a man, you empower the entire family. And what a man can do, a woman can do better. But my friend Waita told me what a man can do, a woman will do it later. Really? Nonetheless, I don't give you time to defend yourself. Sasa, nachukua nafasi hii kusema ni asante kwa kuzidi kutazama runinga ya CTN. Kwenye The Power Seat nimekuwa naye Halima Mwatela ambaye ni gwiji katika masuala ya bima na fedha. Leo
kuwa hapa katika hoteli nzuri zaidi, hoteli ya Sapphire. Ukitaka accommodation, ukitaka bar, ukitaka restaurant, ukitaka spa, chochote ambacho unataka kwa hoteli, rooms ziko kalikali. Tuko hapa courtesy of Hotel Sapphire iliyoko katikati mwa mji wa Mombasa. Jina langu ni David Otieno na hii ni The Power City.